kuje. Baba yangu ananitesa tu, nateseka. Mama yangu alikufa tangu mwaka wa 2020. Ni mwaka mbaya sana, baba yangu anakaa kwa nyumba akiniteza. Hata mimi niende nimtafutie chakula. Sasa hivi nadhani ningekuwa hata kwa shule. Niko nasoma tu. Baba yangu tu. Mama yangu hata afadhali angekuona sasa hivi ile najikunakuna. Niko tu wa. Mama yangu kweli. Ungekuwa tu wewe. Singekuwa nateseka hivi. Napitia watu mamitaro. Corona hii ulifanya mbaya. Corona, baba yangu naye aliweka tu kwa nyumba kama hakuka. Anaanza kunitesa, ati anataka kuniambia vitu ya ujinga tu. Ati anataka kuoa. Kuoa vitu gani? Anaanza kuniambia ati anataka kuoa. Sasa iko corona, atapata corona. Na mimi sina pesa ya kumlipa. Akumlipia hospitali kwa nyumba. Ona sasa hivi sasa saa 10 jua inaanguka. Baba yangu bado hajaamuka. Mimi tu yani ninaenda kutafutia baba yangu ili atupate hasheli bi. Utaona sasa hivi hajaamuka. Baba! Umelala tu hapa ndani. Ah, niliamka kitambo mwanangu. Unajua tu sisi tunapiga hapa tangu peke yetu. Na unakula hapa maopakano. Baba ni shida. Yaani umetoka kwa shamba, umemalizia kupigia mtu, amekupa pesa ngapi? Wewe. Amekupa pesa ngapi? Amenipa 50 kwa shamba ekari moja. Baba unaona hii madharau ile watu wanatupea za kidogo. Pesa kidogo tu. Yaani upigie mtu kwa mitaro kwa maende akupe pesa kidogo. No, kazi yako tu ni kukupa. Hapa chini kwambie kijana wangu, niko na chapo mbili nataka nikwambie. Hapa chini. Sasa baba umekaa kwa kigeni. Wewe amuka bala. Hapa chini nikwambie. Hapa chini nikwambie. Mama yangu tangu akufa wewe mnanitesa tu baba. Hapa chini nikwambie. Wewe unanitesa. Wacha tu nikae. Na nimetoka baba. Umeona nini kijana wangu? Sasa mimi nilikuwa nataka nikwambie. Jana mimi ndio kuoa bado mwingine. Usinijekeshe baba. Usinijekeshe. Saa hii kwanza iko corona. Unataka kuniambia wewe ukipatwa na corona utaenda wapi? Nataka nioe bibi mwingine. Shida hii ni mingi. Ule hapo na pesa. Ati pesa? Kwanza usiniambie pesa. Pesa sasa watu matajiri ndio wako na corona baba. Watu ni matajiri ndio wako na corona. Ya baba, mimi nilikuwa nataka nikuulize tu kama nyesa yao bebe mwingine. Ule msichana, ule atakuchunga. Sasa mimi niko naenda kukufa. Hii mali yote, sino acha niwaachie mama yako. Hii kashamba kadogo ndio unaniambia mali yote. Baba usioe. Ukimwoa nitamukata kata tu vipande, hakuna haja nikuletee shida baba. Lakini ni sawa, kama umekataa kusikia maneno yangu. Ona kwanza baba, utaninunulie gambu tu, uko na mali gani? Gambu tinafaa yako niende tu ili kwa shamba nayo kwa umande. Kwani mimi narudi kwa nyumba wewe ingie kwa nyumba yako, tutaongea. Sawa, jioni. Sawa baba.